Matukio ya alivyouawa mwanasiasa JM Kariuki yanatoa taswira sawa na filamu ya kutisha hata kwa wale waliosikia simulizi hili hapo awali. Hii ni storybook ya visa vya Machi 1975 wakati mwili wake mwanasiasa bwanyenye JM Kariuki ulipatikana umetupwa kichakani huko Ngong, siku chache baada ya naibu rais Daniel Moi kudanganya taifa nzima eti JM Kariuki alikuwa Zambia. Mzee Musaite Olentuta alikuwa anawapeleka mbuzi wake malishoni asubuhi ya Jumatatu tarehe 3 Machi 1975 huko eneo la Ngong, magharibi mwa Nairobi. Ghafla anaona mwili wa mwanaume amekaa huku amelalia kichaka kando ya barabara juu ya kichuguu. Damu nyingi ilikuwa imemtoka na kukaukia mdomoni na begani. Mwanaume huyo hakuwa wa Kimaasai kutokana na nguo zake na muonekano wake, lakini hakuwa na viatu na mifuko ya mavazi yake ilikuwa imevutwa nje. Kukaribia mzee huyo akabaini kuwa mtu huyo hakuwa hai na sura yake ilionekana kuchomwa ikageuka nyeusi isitambulike. Akarudi akamuita mzee jirani yake ajione na pamoja wakaripoti mwili huo kwa polisi. Olentuta alikuwa amegundua mwili wa JM Kariuki, naibu waziri wa utalii na mbunge wa Nyandarua Kaskazini, mbunge aliyekuwa maarufu kwa kukosoa uongozi wa Mzee Jomo Kenyatta. Huu ni ukweli wa watu waliopanga kummaliza mbunge huyo wa Nyandarua na jinsi walivyotekeleza njama hiyo kutoka mwanzo hadi mwisho. Dalili ya kwanza kuwa wangemuua JM Kariuki ilitokea mwezi Disemba 1974, siku chache tu kabla ya siku ya Krismasi. JM alikuwa anacheza mchezo wa darts na mbunge mwenzake mwaka katika hoteli ya Starkheads huko Nakuru, wakati mwanawe Rais Kenyatta hayati Peter Moi aliingia akiandamana na meya wa Nakuru wakati huo, Mburugeshua. Peter Moi Kenyatta alikuwa naibu waziri na mmoja wa wanakiambu mafia, kundi hatari tutakalo lizungumzia hapa mbele na ambalo linaaminika kupanga njama hii ya kumaliza JM Kariuki. Bila ya kuwatolea hata salamu, Peter Moi alipaza sauti na kumwambia Kariuki, nitanukuu, umeleta fujo hapa kutoka Nyandarua, basi na kuonya hapa ni Nakuru na tunaweza kukumaliza, mwisho wa nukuu. Kisha wawili hao wakaondoka na kuacha Mwithaga na JM Kariuki wameshangaa. Kufikia Januari 1975, dalili ya pili kwa JM angeuawa ikatokea. Mmoja wa manaibu waziri wenzake aliyekuwa mwandani wa Kenyatta akamuita wakutane hotelini Norfolk kujadili suala moja lenye utata. Mwanasiasa huyo alimfichulia JM njama ya baadhi ya viongozi serikalini kumaliza kabla ya 1975 kufikia mwisho. Kulingana na mwanasiasa huyo, kundi hilo lilikuwa limefaulu kumchafulia jina JM mbele ya Kenyatta na akamshauri JM Kariuki ajaribu kukutana na mzee ajitetee. Mwezi mmoja baada ya mkutano huo wa Norfolk, mipango dhidi ya JM Kariuki ilikuwa imeanza kuiva na hivi karibuni wapishi walipanga kumpakulia. JM Kariuki alianza kujitafutia maadui kati ya wandani wa Kenyatta baada ya kifo cha Tomboya, na hata awali alifanya hivyo kwa kuikosoa vikali serikali ya Rais Kenyatta hadharani. Wanakiambu mafia pamoja na chama cha Kikuyu Embu and Meru Association Gema walikuwa watu kama Peter Moi, Charles Njonjo, Peter Mbio wa Koinange, Daniel Moi na wengine, watu ambao walifaidi vikubwa serikalini na walitaka kuamua nani angekuwa rais baada ya Mzee Jomo Kenyatta. JM Kariuki aliishi kukosoa wizi na ufisadi wa watu hawa ambao baadhi yao waliaminika kujitajirisha kwa mali ya umma. Zaidi, licha ya kuwa maarufu na kupendwa na Wakenya wengi, alikuwa mtu mwenye utajiri mkubwa na aliyependa kutoa michango mikubwa katika hafla za harambee vitongojini, wakati mwingine hata kimpiku Kenyatta mwenyewe. Kwa hulka hii ya kushindana na kukosoa serikali, wanakiambu mafia wakafanya juhudi zote kumzuia asikutane na Rais Kenyatta kuanzia 1970. Muda ulikuwa unamwishia JM Kariuki kufikia tarehe 10 Februari 1975. Maadui zake hao waliketi na kumalizia mikakati yote ya kumuua bila mtu yoyote kuwashuku. Msururu wa matukio ya kutisha ukapangwa kufanyika Nairobi wiki zilizopelekea kifo cha JM Kariuki. Kwanza kabisa, kundi la kigaidi lililojiita Maskini Liberation Movement likaundwa kwa njama ya propaganda kumpaka matope JM Kariuki kama mahalifu ambaye alifadhili kundi hilo. Kutokana na matamshi yake kama mtetezi wa maskini na wanyonge, JM Kariuki angetajwa kuwa anayeendesha kundi hilo haramu na mashambulizi yake. Vipeperushi vikasambaa vikihusisha JM Kariuki, Charles Rubia na wengine kama wafadhili waanzilishi wa kundi la Maskini Liberation Movement. Katika wiki ya pili ya Februari, simu ilipigwa kituoni kikuu cha polisi
polisi jijini Nairobi kuripoti njama ya kulipua bomu. Licha ya polisi kukimbilia eneo la ripoti hiyo, hakuna bomu ambalo lilipatikana wala kulipuka. Visa vingine bandia vya njama ya mabomu vikaripotiwa na watu waliojitambulisha kama Wanamaskini Liberation Movement. Sio ripoti zote zilikuwa bandia. Bomu la kwanza lililipuka katika chuo cha disco maarufu jijini Nairobi la Starlight. Bomu hilo halikuumiza mtu yoyote, lakini halikuwa bomu la mwisho. JM Kariuki alipenda sherehe na anasa, na ijapokuwa haupo shahidi wa kuonyesha JM Kariuki alihusishwa na umiliki wa klabu hiyo. Bomu ya pili iliripotiwa muda mfupi kupitia mbinu sawa na zile za awali, simu kwa kituo cha polisi. Watu waliojiita Wanamaskini Liberation Movement wakaambia polisi kuwa bomu lilipangiwa kulipuka katika ofisi za Tour Information Center iliyopakana na hoteli ya Hilton, ambapo JM Kariuki atachukuliwa kabla ya kuuawa hapa mbele. Kutokana na ripoti bandia walizokuwa wakitoa wiki nzima watu hao, polisi hawakujua iwapo hili lilikuwa tishio la ukweli. Saa 2 baada ya simu kupigwa, bomu likalipuka kama ilivyoripotiwa, lakini hakuna walioripotiwa kuumia. Kufikia hapo, polisi walikuwa tayari wameanza mipango ya kuhusisha JM Kariuki na mabomu hayo kupitia kundi hilo la propaganda la Maskini Liberation Movement. Njama ya kumaliza JM Kariuki ikawa sasa inachemka jikoni. Licha ya kuwa hayupo aliyekamatwa kuhusiana na kundi hilo, kufikia katikati mwezi wa Februari 1975, bungeni wabunge walimtaka naibu rais Daniel Moi kuthibitisha iwapo kulikuwepo kweli na kundi kama hilo nchini, lakini Moi akakosa jibu kamili. Swali hilo liliulizwa na aliyekuwa mbunge wa Embu Mashariki Njage Mbarire. Uchunguzi wa jumba la habari la Nation ulifichua kuwa mikutano ya mwisho ya kumpangia JM Kariuki ilifanyika siku 2 kuanzia tarehe 26 Februari, siku 5 tu kabla ya mwili wake JM Kariuki kupatikana umepigwa risasi barabarani ya kuelekea Magadi huko Ngong. Mkutano wa kwanza ulifanyika Nakuru kisirisiri katika hoteli ya Midlands Jumatano ya tarehe 26. Siku iliyofuata watu hao wakafanya mkutano tena katika ikulu ya rais iliyoko eneo la Area 58 huko Nakuru. Katika mkutano huo ikaamuliwa kuwa JM Kariuki angezimwa wikendi hiyo mara moja na ya mwisho. Ikatokea kuwa Mzee Jomo Kenyatta alikuwa amesafiri kuenda kwake Tundu wakati mikutano hiyo ya Nakuru ikifanyika. Wakati huo mkuu wa walinzi wa Kenyatta aliyeitwa Wanyoike wa Thungu alikuwa kati ya watu waliohudhuria mikutano hiyo ya kupanga kumuua JM Kariuki huko Nakuru Midlands Hotel, na hata kuwezesha mkutano uliofanyika ikuluni ya Nakuru siku iliyofuata. Pia iliamuliwa kuwa angewekwa mtu wa kumfuata JM Kariuki wakati wote hadi pale tendo la kumaliza lingefanyika. Kuanzia Alhamis, jamaa aliyekuwa na gari la JM Kariuki aliripoti kwa mbunge huyo kuwa alikuwa akifuatwa na gari jeupe aina ya Volvo kila alipokwenda, na aliyemfuata aliaminika kuwa polisi mzungu wa akiba aliyeitwa Patrick Shaw, jamaa aliyehusishwa na kifo cha Pioga Mapinto mwakani 1965. Kwa upande wake JM Kariuki alikuwa ameanza kuingiwa na wasiwasi. Ukweli wa njama dhidi yake ulikuwa umeanza kuwa dhahiri, huku onyo za tahadhari zikizidi kumfikia kutoka ndani ya serikali ya mzee. Zaidi, juhudi za kukutana na Mzee Kenyatta kumweleza uoga wake zilikuwa bado zinafilisiwa na maadui wake, baadhi yao wakiwa ndani ya familia ya Mzee Jomo Kenyatta yenyewe. Daktari wake alikuwa amemshauri achukue siku chache za likizo kutokana na msongo wa mawazo aliyokuwa nao kuelekea mwisho wa Februari. JM Kariuki aliamua kufuata ushauri wa daktari wake, na Ijumaa hiyo ya tarehe 28 rafiki yake mmoja aliyeitwa Elizabeth Koinange akakata tiketi ya watu wawili wasafiri Mombasa kupitia basi la Overseas Trading Company OTC siku iliyofuata ya Jumamosi tarehe 1 Machi. Hata hivyo, Kariuki alishawishiwa na rafiki yake Isaac Masharia asiende Mombasa, na badala yake jioni hiyo ya Jumamosi akahudhuria hafla ya uchumba mmoja wa rafiki zake mtaani Karen. Basi la abiria la OTC alilofaa kusafiria JM Kariuki kuenda Mombasa lilikuwa linakaribia kujaa mnamo saa 12:30 jioni hiyo ya Jumamosi, siku ya kwanza ya mwezi Machi 1975. Wakati akienda kwa sherehe ya uchumba Karen, JM Kariuki alikuwa na mawazo. Alikuwa amepokea simu ya kutatanisha mchana wa Ijumaa kutoka kwa mmoja wa rafiki zake katika jeshi la polisi, bwana Ben Gethi. Gethi alikuwa jasusi wa Kenyatta aliyesimamia kitengo cha polisi cha General Service Unit GSU. Ben Gethi alimpigia simu nyumbani JM Kariuki Ijumaa ya mwisho ya Februari kumjulisha kuwa njama ilikuwepo kumhusisha na mlipuko 3 ya mabomu jijini Nairobi mwezi huo. Alimfichulia kuwa angekamatwa na kufungwa bila mashtaka kama njama hiyo ingefaulu, na huenda safari ya JM ya Mombasa ilipangwa baada ya simu hiyo ya Gethi. Kulingana na Ben Gethi, JM alifaa kujisalimisha kwa wakuu
wa usalama nchini na kujitetea haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, JM Kariuki akapinga ushauri huo akisema hakuwa na haja ya kujitetea dhidi ya fununu za uongo, kisha akakata simu. Iwapo Ben Gedhi alitumwa na wakubwa zake kumlahai mwenda zake Kariuki haikuwa wazi wakati huo, lakini alimpigia simu tena baada ya masaa mawili, wakati huu akiwa na ushauri tofauti kwake JM Kariuki. Alipokataa wasia wa kujisalimisha kwa polisi, Gedhi alimshauri JM afanye mkutano wa kirafiki faragani na baadhi ya wakuu wa polisi ili ajitetee, huku Gedhi akiahidi kuhudhuria mkutano huo kumhakikishia usalama bwana Kariuki. Jumamosi, siku iliyofuata, basi la OTC lilikuwa tayari kuondoka wakati mlipuko mkubwa ulipasua anga na kuwaua watu 17 waliokuwemo papo hapo. Bomu hilo lilikuwa ndani ya basi hilo. Jumla ya watu 27 waliishia kufa katika mlipuko huo, ambao baadhi ya watu serikalini walitaka kumwekelea JM Kariuki. Mnamo saa 5 usiku huo, JM Kariuki alitoka Karen na akaendesha gari lake polepole hadi eneo la mlipuko kujionea. Kisha akaelekea kwa jumba la kamari la Casino International, ambapo alikuwa na mkutano wa ana kwa ana na Ben Gedhi. Walizungumza, kujiburudisha na kucheza kamari usiku kucha Jumamosi hiyo, kwani wote walikuwa wateja wa kawaida katika International Casino. Mkutano wa JM Kariuki na wakuu wa usalama kujitenga na mabomu na pia Maskini Liberation Movement ulipangiwa kufanyika tarehe 2 Machi 1975, siku iliyofuata. Asubuhi ya Jumapili ambayo JM Kariuki angepotea, Ben Gedhi akafika nyumbani kwake JM Kariuki licha ya kuwa walikuwa pamoja usiku kucha katika International Casino. Kamati ya bunge iliyochunguza kifo cha JM baadaye ilibaini kuwa ziara ya Gedhi kwa JM asubuhi hiyo ilikuwa ya kutatanisha, lakini Gedhi mwenyewe alipoulizwa baadaye akaitaja kama ziara ya kawaida kati ya marafiki. Walioshuhudia walisema ziara ya Gedhi asubuhi hiyo ya Machi tarehe 2 ilifanyika kwa siri kubwa kiasi kwamba Gedhi aliingia katika chumba cha kulala chake JM alipoambiwa amsubiri mbunge huyo aamshwe kuja sebuleni. Licha ya kualikana baadaye, bunge lilikuja kugundua kuwa Gedhi alimpelekea JM Kariuki silaha aina ya pisto aliyomwambia aje nayo mkutanoni wa Hilton jioni hiyo kujitetea kwa wakuu wa usalama. Ilipofika adhuhuri Jumapili, JM akaenda Ngong Riscos, ambapo alionekana tena na mkuu huyo wa GSU Ben Gedhi kwa muda mfupi, mkutano ambao baadaye Gedhi alikana ulifanyika. Mzungu Patrick Shaw pia aliripotiwa kuonekana na Gedhi mchana huo. Haya yote yalitokana na uchunguzi mrefu wa kamati maalum ya bunge pamoja na utafiti wa shirika la habari la Nation. Mzururu wa visa vya utata ulifanyika nje na ndani ya hoteli ya Hilton dakika chache kabla ya JM Kariuki kuegesha gari lake na kuingia kupatana na Ben Gedhi na wakuu wa usalama katika mkutano ambao waliamini ungemuondolea wingu la madai yaliyomwandama kuanzia mwanzo wa wiki hiyo ndefu. Ilipofika saa 11, wanapolisi wa akiba ama police reservists wawili wa kizungu, Patrick Shaw na mwenzake aliyeitwa Mr. Young, wakawafukuza wafanyikazi wa kuegesha ama parking boys waliokuwemo mbele ya hoteli ya The Hilton Nairobi. Baadhi ya madereva wa taxi pia waliamrishwa waondoke. Mkuu wa majasusi wa Criminal Investigations Department CID Ignatius Nderi na Waroyo Itote, mkuu wa National Youth Service NYS, walionekana hapo Hilton jioni hiyo, japo tu kwa muda mfupi. Wengine waliokuwepo ni mwanapolisi Pius Kibati na diwani John Matungu aliyesimamia Olkejuado County Council, eneo ambapo mwili wa JM ungepatikana. Licha ya kupokea mafunzo rasmi, Paul Kibati hakuwahi kujiunga na jeshi la polisi. Wote hawa waliondoka tena kabla ya JM Kariuki kuwasili The Hilton Nairobi. Gari lake JM Kariuki aina ya Mercedes Benz nyeupe nambari ya usajili KPE 143 liliegeshwa mbele ya Hilton Hotel mnamo saa 1 kasorobo jioni ya Machi tarehe 2, 1975. Aliingia na kukaa na rafiki yake Isaac Masharia, lakini Ben Gedhi akafika kwa meza yao hata kabla hawajaagiza chochote. Gedhi alionekana kuchanganyikiwa kumpata JM na rafiki yake, lakini JM alimrofani na wakaenda kwa ofisi ya mmoja wa wakuu wa Special Branch. Ilikuwa ofisi yake mkuu wa walinzi wa Kenyatta tuliyemtaja awali katika mkutano wa Nakuru, bwana Wanyoike wa Thungu. Zaidi walikuwemo Patrick Shaw, mkuu wa CID bwana Ignatius Nderi na Waroyo Itote wa NYS. Ignatius Nderi na Patrick Shaw wakaanza kwa kumhoji JM Kariuki kuhusu mashambulizi ya bomu Nairobi na uhusiano wake na Maskini Liberation Movement. Madai yote haya akayakana JM Kariuki, huku Shaw na Nderi wakionekana kumwamini. Wakati Thungu alianza kumhoji JM Kariuki, alikuwa na chuki na alitaka kujua kwa nini JM Kariuki alizunguka nchi ya kimtusi Jomo Kenyatta, lakini JM
JM akakana kumtusi Mzee Kenyatta. Mzozo ulianza pale Thung'u alipomtaka JM Kariuki kueleza alichofanyia pesa fulani alizopewa kuwalipa wanamaumau baada ya uhuru wakati akiwa naibu waziri wa kilimo miaka ya 60. JM na Wanyoike Thung'u wote wakaanza kukasirikiana na kufokeana, na ghafla Wanyoike wa Thung'u akampiga JM ngumi ya mdomoni iliyomng'oa meno 3. Kwa hasira, JM akaingiza mkono mfukoni huku damu ikimtiririka mdomoni kama bomba la maji. Ghafla Ben Gedhi akagundua nini kilifanyika. JM alitaka kutoa bunduki aina ya pisto aliyokuwa amempelekea nyumbani mapema kuja nayo mkutanoni. Gedhi alitoa bunduki yake kabla ya JM Kariuki na akampiga risasi katika sehemu ya juu ya mkono wake wa kulia kabla JM hajatoa yake. JM Kariuki akadondoka sakafuni huku damu nyingi zaidi ikimtoka mkononi. Kilichofuata ni Gedhi alipiga simu kwa mtu aliyetambulishwa tu kama senior government official ama afisa wa juu wa serikali. Alipiga ripoti ya matukio yote kwa mkuu huyu ambaye watafiti wa baadaye walipendekeza alikuwa waziri Peter Mbiu wa Koinange. Kisha Wanyoike wa Thung'u akawaita watu wengine 3 walioamrishwa kumbeba JM Kariuki huku akiguna kwa uchungu na kumpeleka kwa gari iliyokuwa nje huku amefungwa pingu na damu bado inamtiririka. Gari aliloingia lilikuwa lake diwani wa wadi ya Ngong aliyeitwa John Matung'u. Baadaye diwani Matung'u aliamrishwa na kamati ya bunge kulileta gari lake aina ya Peugeot lenye rangi ya kijani na stika nyekundu iliyobandikwa ikisema Meat Park. Siku 11 baada ya JM kupotea na kupatikana kichakani Ngong, mkewe wa 3 Terry Wanjiku alipata mwili wa JM Kariuki katika chumba cha maiti jijini, hata baada ya naibu rais Daniel Moi kuwaambia Wakenya na bunge kuwa JM Kariuki alikuwa ameenda Zambia. Katika ripoti yake ya mwisho, kamati ya bunge iliyochunguza kifo cha JM Kariuki ilipendekeza diwani huyo achunguzwe pamoja na mlinzi wa rais Kenyatta, Wanyoike wa Thung'u. Wengine waliotajwa ni waziri Mbiu Koinange na mlinzi wake Peter Karanja. Wengine ni Meya Mburu Geshua wa Nakuru, Warohio Itote wa NYS na Ivan Ngugi aliyekuwa debeni na JM Kariuki uchaguzi wa 1974. Hata hivyo, majina haya yalipopelekwa kwa Kenyatta ikipendekezwa washukiwa wafunguliwe mashtaka, Kenyatta alisema majina ya waziri Koinange na mlinzi wake Senior Superintendent Arthur Wanyoike wa Thung'u yatolewe, na hivyo yakatolewa, wakawa hawana lawama tena.